kanisani, lakini ni watu waliokuwa wanafanya matambiko, ni watu waliokuwa wanaabudu mizimu, waliokuwa wanaabudu miungu, waliokuwa wanafanya matambiko. Kila kilichokuwa kinatokea, mbuzi anakata sikio, kikitokea hichi mbuzi anachinjwa. Lakini matatizo hayakuisha, vitu vikazidi kuwa vibaya, mambo yakawa ni magumu. Wazazi wangu, babu zangu na bibi zangu wakawa ni watu wa kwa waganga. Yani kila mahali unakopita katika nyumba unakuta wamefukua, wamefunika ilizi, mara hapa wamefunika chupa, mara hapa sijui wameweka hichi, mara hapa sijui wamening'iniza hichi. Yani mambo ya ajabu ajabu. Lakini ile roho haikutuacha. Siku ilipofika, siku ya neema, siku ya habari njema, ilipotangazwa habari njema kama siku ya leo, nataka nikuambie, baba yangu ndiye wa kwanza aliyezisikia habari njema, akasema acha nitubu, acha nibadilike. Alipotubu akabadilika, mambo yakaanza shwari. Mama akafuata, sisi tukafuata, ndugu zetu wakafuata. Leo hii hatuogopi nguvu za giza. Hakuna mababu, hakuna wabibi, hakuna wanga, hakuna kitu chochote kinachotusumbua, kwa sababu iko damu ya Yesu inayotuzunguka, iko damu ya Yesu inayotulinda. Nataka nikwambie, mama wa majengo, unayenisikia jioni njema ya leo, unaweza ukaiokoa familia yako, unaweza ukamuokoa mume wako, unaweza ukamuokoa mtoto wako, unaweza ukaokoa kazi yako, unaweza ukaokoa nyumba yako, unaweza ukahuisha, unaweza ukafufua vile adui ambavyo amekwisha kuviua. Unavifufuaje? Hatuhitaji kuku yako, hatuhitaji kuku yako, hatuhitaji tambiko la damu yako, tunahitaji moyo wako kwa habari ya toba iondoayo dhambi kwa ajili ya Kristo Yesu. Mama mwenye akili jioni njema ya leo atasema acha niokoe familia, atasema acha niokoe nyumba, atasema acha niokoe mume. Baba mwenye akili jioni njema ya leo atasema acha nigeuke, acha nibadilike, acha nitubu, niokoe familia. Lakini nataka nikuambie, ukiendelea kung'ang'ania kukaa katika hali ya ufu, utaipoteza familia. Lakini jioni njema ya leo, Yesu anakuita, Yesu anakutafuta, Yesu anakuhitaji katika uzima wa milele. Anataka akuregeshe, anataka aregeshe kilichochukuliwa, anataka akuregeshe kile ambacho adui amekipoteza. Adui amepoteza muda wako, adui amepoteza mawazo yako, adui amepoteza nafsi yako. Lakini nataka nikwambie, iko njia ya kuiregesha jioni njema ya leo. Ni kwa njia ya Kristo Yesu, ni kwa njia ya toba, ni kwa njia ya uzima wa milele. Amen.